Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Latif Ismail Maundu, ni mwenyekiti wa kamati ya Maulid ya mwaka 2024. Tunashukuru Maulid yetu imeweza kufanyika vizuri siku ya leo. Na tulipokea wageni mzito kutoka kwa Mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir. Na malengo ya Maulid haya ilikuwa ni kuunganisha Waislamu lakini pia kuhubiri amani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeweza kwenda vizuri. Alhamdulillah. Tusubiri mambo mazuri ambayo yanakuja kupitia Bakwata wilaya ya Ubungo. Shukrani sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Ibrahim, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu Bakwata Juvikiba wilaya ya Ubungo. Kwa ujumla tunashukuru vijana wote kwa kujitokeza katika maulidi yetu ya wilaya yetu ya Ubungo. Sisi hatuna la kuwalipa bali Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kile ambacho mnachokitarajia kutoka kwa Mungu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Amma ba'du, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza kabisa ni shukurani na mshukuru sana mzee wetu mufti wetu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali Ombwana kwa kutuunga mkono katika shughuli yetu hii ya leo ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na baraza lake, lakini pamoja na Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walidi Al-Hadi Omar Kawambwa. Lakini pia nawashukuru sana wana Ubungo waliotuunga mkono katika jambo hili jema na tukaweza kufanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Nawashukuru wote, lakini hasatan nawashukuru baraza la masheikh la wilaya, nawashukuru masheikh wa kata, naishukuru kamati ambayo iliongozwa na vijana wetu wa Ubungo, lakini pia nawashukuru Juwakita, nawashukuru na Juvikiba, nawashukuru na makatibu na wote walioshiriki katika jambo hili jema. Wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape kila la kheri, na siku nyingine tena tukiwa na jambo kama hili watuunge mkono. Lakini bila kusahau katika hadhara yetu hii ya wilaya, ni hadhara ambayo tukifanya huwa tunakuwa na lengo Maulidi na uchumi. Kwa hivyo kila atakayeona klipu hii basi tunakaribisha michango kwa ajili ya kuboresha kituo chetu cha afya ambacho tunakijenga maeneo ya Goba mpakani, ambacho insha Allah kiko katika foundation. Kwa hiyo tunaomba yoyote atakayeguswa atuchangie kama ambavyo tumeelekeza katika maneno tuliozungumza hapa kwamba tuna jambo kama hilo tunaendelea nalo, na michango inatakiwa ya Waislamu sio kwa Waislamu. Kila atakayeguswa basi tunaomba mchango wake ili tuweze kufanikisha jambo letu, tupate kituo chetu cha afya kama ambavyo awali tumepata msikiti upo na watu wanaendelea kuswalia msikiti ambao na jina la mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa hivyo baada ya hayo walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awape kila laheri wote waliotuunga mkono, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe maisha mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Haji Jafar Dimoso, ndiye katibu mwenye dhamana ya vijana Bakwata katika wilaya yetu ya Ubungo. Tunawashukuru watu wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii ya kumsifu Mtume Muhammad SAW katika wilaya yetu ya Ubungo. Hadhara imekwenda vizuri, pale ambapo tumewakosea basi tunaomba mtu iradhi. Lakini la muhimu kabisa, tusisahau kusubscribe na kulike katika website hii ya Faraja Yangu. Hawa watu wa Faraja Yangu wamekuwa wakifanya vitu vizuri katika dini yetu. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, chaneli yako wewe pendwa iwe ni Faraja Yangu. Humo utakutana na vitu vingi vinavyohusu dini yetu, vinavyohusu Juvikiba, vinavyohusu Bakwata na Waislamu wote kwa ujumla. Wabillahi taufik, Faraja Yangu, sisi na Faraja Yangu. Thank you.